Kwani kuna nini? Mimi miyeta kwa mdomo. Kwa mdomo yangu? Kwani we ujui barakoa? Ati barakoa? Mask. Mask ya nini? Wewe ujui kuna corona? Kolera? Si kolera. Ne? Corona. Corona. Wacha nitoi mask. Songa uko kidogo. No, atuna niwagia mate. Social distance, sawa. Sawa. Sasa? Kadogo? Ni nini mekuleta kwetu asubuhi? Wacha nikuambie kabebe. Unajua? Unaona ule Rita. Kwani Rita amefanya nini? Rita mimi hata simpendi. Kwa nini? Yeye hata si rafiki yangu. Kwa nini si rafiki yako na tunachezanga vipo? Unaona Rita? Rita hata anakuja kwetu. Alafu anakuta mama yangu amepika chapo. Alafu ati mama yangu anampatia tu mingi kuniliko tu hata mimi simpendi. Lakini kadogo. Wewe unapenda kula na hata umekonda. Sasa kwani kuna shida Rita akikuja kwenyu na apewe chapo? Mimi hata simpendi. Alafu unaona hata juzi. Hata juzi baba yangu alininunulia bike. Bike. Wow. Ni alafu unaona Rita? Rita akakimbia, akakuja timpio. Atakuja kuniomba ati nimpatie ride. Sasa kuna shida gani? Kwani ukimpe ride atakula bike? Mimi hata simpendangi. Alafu yeye ni mchafu. Alafu akona makamasi mingi. Kadogo. Si hata ulikuanga tu mchafu. Mimi hata senye Mungu alibariki wazazi wako wakapata kazi. Ndio hata ukaanza kwenda kushukwa rasta vizuri hivi. Kwa hivyo utakiwi uangalie Rita. Uanze kusema ati Rita ni mchafu. Wacha ni kuambie kadogo. Sisi kwa chachi yetu Sunday. Teacher Dennis alitufundisha. Unajua alitufundisha nini? Yohana 13 mstari wa 34. Unajua inasema nini? Ebu niambie. Inasema mpende jirani yako. Love your neighbor as you love yourself. Kwa hivyo kadogo, hii mambo ya kuchukia wengine ati kwa sababu hawana nguo smart, hawana nini, Mungu hapendi hivyo. Kadogo, wacha ni kuambie. Si Mungu ndiye anapeananga watu mali na kila kitu. Wewe ukianza kuchekelea wengine na ukianza kusema ati sipendi huyu, Mungu hafurahishwi na watoto kama wewe. Wacha ni kuambie. Sisi mpaka tukafundishwa wimbo. Wimbo gani? Wimbo poa. Ebu niimbie. Ilikuwa naimba hivi. This is my commandment that you kuzurura
lazima uweke mask, unawe mikono na ukohoe kwa kiwiko. Na mambo ya kwenda mrando tuache, tusishikwe na corona. Sawa watoto wenzangu. Sawa teacher. Asante sana dogo. Wacha niende nisaidie mamangu kuchuna terere. Tutakutana tena Jumapili. Bye. Bye. See you. Love you. This is my command.